Karagatha oye! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Atwa Karagatha. Ugo niguo mwendete kanda eno. Mwakimira inyuothe meni. Ugo niguo mukaumira mweri kenda wa kanana. Na nimutuyeta itua. Tareke inyoni andu hasura guoko iguru andu hasura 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 hasura. Goko leke na gofu. Mayau andu akina gofu ikiuma na gofu yani ikiamurutira. Tondu mwekuo muno. Na nidona inyue muhana andu akiharu. Tondu na ithu andu akiharu tutigwa gwaga. Na tutiendagerio guoya. Ona tukeheo guoya bure tutioyaga. Tondu tweciana cia mau mau. Na sisi hapana watu wa kutisatiso hapa na pale. Ito netovaga vaga guo. Netovaga vaga guo. Niene kweda kuehoya mugadhe president kaudu kamwe. Marokete magatuera maradhi ekore ya sagana. Ate kwena abomu irare kio. Ate tuerone kieto tagesagora William Samoe Ruto. Niene radhi kere iria mugadhe president. Gotirio na hadu na hamwe. Araugire neke giatumire aikie jambe noja wakere ritarere nitureda tonginya president akarugaga maita ta matano akiguaga ritarere president uria turathura arari anari ya mbere turamuthura ria kiria mbere kugeria tumuikie theini arutire andu a Kenya wira lakini ya mwisho kabisa mimi nataka kuambia rais wetu kwa heshima ni haki yako rais wetu kuchagua mkenya yeyote ungetaka kuchagua kiti cha urais. Lakini vile tunakuheshimu na tunaheshimu raiti yako, pia wewe mheshimiwa rais tunakuomba tuachilie tuchague hasura mwenzetu. Sio lazima ati kiti cha urais ati imeandikwa ni familia tatu. This time tunapeleka mwenye baba yake hajulikani. Hata yeye akalia huko State House. Lakini mheshimiwa rais na kuomba kwa heshima. Mimi nikiwa Dede Nyoro umenishika. Kama Rigathi Gachagua umetumia DCI. Kama ni William Ruto umemuaibisha. Sisi viongozi wetu umetuhada. Lakini mheshimiwa rais, pia wanabiashara wetu umewafanya wafilisike kwa maneno ya EACC na KRA. Lakini mheshimiwa rais na kuomba kwa heshima, kama kijana ambaye babu yake alikuwa kasisi wa SK, mheshimiwa rais, kumbuka viongozi wetu wa kanisa vile walikuombea katika ile jaga yako ya ICC. Ukumbuke hawa watu wamepiga magoti wa kukuombea. Mheshimiwa rais, sisi kama wanasiasa tufanyie yeyote, tuweke ndani, tupige, tufanyie yote. Lakini mheshimiwa rais, wachana na viongozi wetu wa kanisa. Wacha wafanye kazi yao bila kuwahadaa. Na mheshimiwa rais, usitume KRA kuja kuhadaa kanisa zetu. Usitume yai kuhadaa kanisa ikue, kwa sababu Kenya ni nchi ya Mungu na nchi ya maombi. Nitwegwithaniria waito mugathura kandeno atenyo murathura president taugai wega turathura u turamweri wa kanane.